Sasa where is the lie? Kwa nini? Where is the lie? Tupe swali. Swali ni kwamba eti ni kweli kwamba wanawake huwachukia wake za wanaume wanaowapenda kisiri, yani makrashi. Sasa ya nini umchukie umchukie mke wake? Kumbe unamtaka kisiri. Just imagine. I tell you. Lakini wanadada ndivyo walivyo. Wanadada ndivyo walivyo. Sikia kwenye utafiti. Utafiti umebaini kuwa wanawake huwachukia wake za waume ama wanaume wanaowapenda kisiri, ikilinganishwa na wanaume ambao huwafanya marafiki wanaume au waume wa wanawake wanaowapenda kisiri. Hii hupelekea kugundulika kiurahisi kwa wanawake pindi tu anapoanza kuwa na hisia za kimapenzi na mwanamume fulani, hata endapo ni rafiki wa rafiki wake wa karibu. Ila ni ngumu sana kugundua mwanamume anapoanza kuwa na hisia za kimapenzi na mke wa rafiki yake wa karibu, kwa sababu huwa anamleta karibu. Kama mimi hapa nikiwa nataka mke fulani ama nikimpenda mke fulani wa jamaa fulani, jamaa wake namleta karibu, unampata dukani, anakuwa best. Unampata dukani pale, unamwambia bro, oya, mpeo maziwa hapo basi wende pelekea majunia. Pelekea mjunia. Pelekea mjunia kumbe. Wale ya mamas. Rafiki, hebu tuambie wewe hapo. Tuambie hapo chini kwenye comment hapo unasemaje kuhusiana na utafiti huo.